Katugere ko mutabizi wa furuna kurwali ni mkwano tumanyia gamba atia. Hello? Christine? Wanjisi, Jeva? Jeva liku mkwano? Kale, Steve, no, Jeva liku Steve. Bambita kadima na manja ni kama gozo, ni kupita femu chinta ulichuwa muziki? Hala, no, Jeva liku mkwano, laku gambo cha Steve. Tina mtawano, ulibu lunji? Mbubu lunji. Bagamba chi? Mbuzivu semu. Chichi. Okay. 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 Congs, my dear. Thank you. Mama, I just want to tell you, Mama, I'm going to go back. Hey. I'm going to go back. Kumulimwa mukora. Eh, kumulimwa tuko la mara kama kwa leo binti wa company, na sisi tuzi wa company. Na wenda ni wa company. Ah, why? Wanjum. Na weka chombo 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 linti, nchini la kuda ili ya kuboswa, ni rama itama mmoja. Mheweza. Njaba la mweza uya kukambia kumye mwame wande kumulimu. Kukula wande clean. Kwa bawa inabi ya chankalanya? Zuri chumo chiva dobulu njuna chili clean. Mwame wanda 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 kutakanya. Njuna naibosa njini. Mbaga ya menye bituoke? Ana, mbaga ya suti. Yara bia mwame at least. Yara bende sani. Ok, katika kata tukumine boss tumugambe nti? Njaga la mama mweza uwe kubambia kumwe mweme wange kumulimu kwa katika naa mweja kakari munga wa nani Uganda mweme mweme wagenda guja ya hii kakati guluwa chito kubila bossi na umuwe gaidi da katika nchwa hizi buwe kule njiza tuwa mweme mweme ina guza hako za 2 months back mweme zibidi mabiga ya inga wavao inga mweme kama yo dingi ya ndara yo dingi ya dingi ya dingi ya kubwa yo mweme dina ina vayo ya waguza hako kwa umula ana vayo mweme nchi na bae mbunu jina soho la kuwa sabani ya nsonga ati mkula na mwami wa nge kudra bang yee kare kama kumina kuma mwere za tova kwa kare sebe gwecho ya gala zeba wa kumulimu yes wade ya ba ato ya ba kikani katumuhu katuhulide Tata. Njeba likusebo. Kare sebo. Jogera nani ono? Bampise kadima ana manja ni kabo gozo. Likubite femo chinta mulichu wa muziki kuredio sebo. Hei, ase kuredio na hako zeti mkamua. Waji? Na hako zeti. Haa, toina msango. Yes sebo. Oina mkuzi wogu baita Johnson. Gwa Johnson ni wa mugobi. Johnson? Ase Johnson ni muaga za cho. Yo mkuzi ndo za to mungu uri za. Yari mkozu wange sente nae gaza nye msente zange ya koze mbaga mwani ate nange nabateko nemaba nenebuza mbaga sente yazi jewa kakati sebu joni suni yeta bako na kasente ke mwami muhereza katibu mu business yange na mua kujia msente kora mbaga yazi jame business yo. Hii, uruweza ya zijewa. Sugu wachijia kuchinti ya sente ya zijewa kura mwe mbaga ya zijewa. Wagenze kubara kubita wabu ya kampane. Na inga uruweza sente nyingi tizabu ze. Katiluti uruweza mungi ya zibuziza kuwanga mbaga jiyako ze. Nawe nange na ye huzize sente ya zijewa. Kakati wa nange, tutuwega hili ya bambi kwa mchala wa Christine ya kubiana simu kuredi wano. Nga gala tukuwega hili de. Christine mumanye. Era kuwari kumpeo, Christine. Wanjo sebo. Yo, tuogele kuno mkuru kuwari umuulira. Iyo muulira. Mwaza. Hello, Christine, how are you? I'm doing boss, so gambo ucha. Je, ndi burunjo riyoti ya. Nda, iyo mpola mpola mma. Mbani mwaza, sala gambe kumyo buku wa umami wa mbe kumulimu gambe.
everything can be solved. You know, kutamu mukumi yoku mulimu. Nagenda kubarebe. Nagenda kubarebe bitabunga sente zona zabura. Nayo kimanye cya mugobesa. Ukimanye? Nawe muheza kale. Kakati. Bwekwa condition on odi tobora. Ndo wateka kilave. Buboya gara mwami wako mayo. Ukiriza wa ovan nende. Ukiriza nencha mkumi yao. Wanju. Can I meet you tomorrow? Do you have time we can meet? What is the welcome? Can you make it at 5? All right. Enga mpulira nga ate mwe aba mwina wensonga gwe ni mwami mumuhereza wanje. Hello.